sana. I appreciate your support. Pia kama unahitaji mfugo wowote na uko Tanzania, hapa namaanisha unataka kuku, nini, chochote kinachohusiana na mfugo, au unahitaji mabanda, drinkers, vyovyote vinavyohusiana na mfugo, wacheki mifugo underscore tz. Hiyo ndo Instagram page yao, namba zao ziko pale. Pia namba zao za simu zinapita hapo chini. Wacheki hawa jamaa, watakuletea mfugo popote wewe ulipo. Ciao. Hello Tanzania, welcome in Israel. Welcome Israel, Tanzania.